Mbunge wa Kimilili Didmas Barasa, mtazamaji, yeye anasema kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ndio walisababisha yeye asipewe ama asipate kazi ya CS wa Ndiria katika serikali ya William Samoei Ruto. Kulingana na hii post ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen, Didmas Barasa anasema kwamba yeye alikuwa anataka Raila Odinga afanye maandamano hapa nchini Kenya ili William Ruto amweke kama Ndiria ili aweze kumweka ndani Raila Amolo Odinga. Lakini baada ya Raila Odinga hama baada ya uchaguzi kuisha na kukawa na amani ya kukua na maandamano, mtazamaji, sasa Didmas Barasa hapo ndio aliweza kupoteza nafasi yake ya kuwa Ndiria CS. Lakini mtazamaji, hii ni habari ambayo imepokelewa tofauti na Wakenya wengi, wengine wakimshtumu sana Didmas Barasa wakisema kwamba kumbe alikuwa anataka kuwe na maandamano ili watu waweze kuumizana ili apate cabinet secretary wa Ndiria. Lakini pia wengine wakisema kwamba hii ni mzantu ama ni mchezo tu alikuwa anajaribu kuwatania watu.